Watanzania wengi hivi sasa wanapenda kukimbia au kufanya jogging kama sehemu ya kujumuika na pia kudumisha afya zao. Wako wengi pia wanaoshiriki katika mashindano mbalimbali ya kukimbia maarufu kama marathon. Viatu ni kitu muhimu sana katika kukimbia. Kama ilivyo silaha kwa mlinzi, viatu ni taji la lazima kabisa kwa kila mkimbiaji. Lakini je, unafahamu kwamba miguu yetu inatofautiana? Kwa maana kwamba si kila aina ya kiatu ni nzuri kwa kila mmoja wetu. Ili kupata kiatu kizuri cha kukimbilia kitakachokufanya ukimbie kwa raha na kuepuka majeraha, ni muhimu sana kufahamu una mguu wa aina gani. Ungana na Jamii Health kila Ijumaa kuanzia Ijumaa ijayo kujifunza jinsi ya kufahamu aina ya mguu wako na kupata mwongozo wa kuchagua kiatu kizuri cha kukimbilia. Kumbuka, mwongozo huu utatolewa bure kabisa.